weekend at one. Now, over 20,000 residents from 9 villages in Mwatate location, Mwatate sub-county in Taita Taveta County, held protest on Saturday in fear of being evicted from their homes by a group of ranchers who have staked claim to the piece of land. Now, the residents say the land has been in their family for years, since their grandparents, who fought in the Second World War, were settled in the area, which also has primary and secondary schools, as well as a hospital, all constructed by the government. Tumeenda katika ofisi zetu kuomba msaada, lakini ni kwamba uongozi kweli wa sehemu hii yetu ya Maktau, ama tuseme Bura location, ama Taita Taveta, hatuna viongozi. Kwa sababu gani? Sisi kina mama tunapotaka kufanya mradi wowote katika sehemu hii ya Maktau, tunaambiwa hatuwezi kufanya mradi wowote kwa sababu sisi ni sehemu ambayo ni sangavishi imepewa title deed. Lakini pale walipoenda kupewa title deed yao sisi hatujui. Hakukuwa hata na mtu wa Mwatate. Sisi tumeanza kuishi hapa tangu vita vya kwanza vilipoisha. Mababu zetu walibaki hapa. Mababu zetu walikuwa wale watu wa kubeba mzigo ambao walikuwa wanaitwa carrier corps. Waliamua kuishi hapa baada kuona hii ardhi ni nzuri. Mwatate kusema kweli miradi mingi inafanyika. Kwa sasa kuna mradi wa maji unaendelea. Mradi ambao unaendelea wa maji unaletwa watu wa Mwatate. Tunashangaa kwamba sasa watu wa Mwatate hata watakuja kuondolewa. Haya maji yanaletewa, yanaletewa kina nani? Haya maji yanaletewa kina nani kama si watu wa Mwatate? Ni kama tutasema ni ulaghai. Hawana any property hapa. Hawajalima hapa hata siku yoyote. Hawajaeka chochote hapa kama mifugo siku yoyote. Hapa ni kwetu. Kuna makaburi, kuna mashule, kuna population ya watu over 20,000. Hawa watu wataenda wapi? National scene, former US President